church, the minority hapa Marsabit. Jamii ya minority sote tuko hapa, sio? Na tunasema, na tunarudia kusema kwamba chama cha UDA kiliweza kumpatia nafasi mama Sadia Araru kuwa representative of minority. Katika bunge la county ya Marsabit. Sisi tulipigwa na butwa. Karibu tulie. Mioyo yetu zikatoka na damu. Siku ya kuapishwa tunapata kwamba jina lake limetolewa, tayari watu wengine wamekimbia mahakamani kusimamisha kuapishwa kwake. Na ndio tumesema leo tumekuja hapa na yeye, tukasimama na yeye kwa sababu gani? Amesimama na sisi miaka 10, amekuwa pale. Ametutetea. Ametutetea miaka 10 na tunaomba mahakama yetu, tafadhali majaji wetu, tunawaheshimu sana. Mnapotoa hukumu hiyo, tafadhali tuangalieni sisi hapa chini. Tunahangaika, tutakuwaje? Tunalia haki yetu. Tunalia nini? Haki yetu. Jambo la pili, tunaomba rais wetu, Rais William Samoei Ruto, tulikupa kura, tukapatia chama cha UDA. Tunakupenda sana wewe mchapakazi. Chama chako cha UDA ndio kilimpatia nafasi mama Sadia Araru Osman. Sasa watu kimbia mahakamani kwenda kusimamisha kuapisha kwake, hata it makes sense. Does it make sense? No. Yeye hakujichagua. Alichaguliwa na chama cha UDA. Kwa hivyo wale watu wengine tunawaambia, tafadhali tulizeni boli. Watulize boli yetu, nyamazeni. Kujeni pole pole. Kujeni pole pole. Yaani pole pole. Jambo la pili, watu wa KTN naona mko hapa, karibuni sana. Na tunaomba taarifa hii ifikie dunia nzima. Ndio. Na ifikie Wakenya wote. Wajue kwamba minority community Marsabit inadhulumiwa. Kwa haki tumenyimwa. Mtetezi wetu, ule msemaji wetu anayetutetea sisi, haki yetu imedhulumiwa. Ameshikwa mdomo. Anatutetea vipi? Tunaomba, na tunaomba, na tunasema hivi. Kama mama Sadia hataapishwa, basi hakuna county assembly ya Marsabit.